I would like someone when you're a bit curvy. I would love a man who is loving, responsible. Okay, kuna swali nataka kuuliza. What do you want? Yeah. Kujue kenye nataka hapo. Mbona inakaa ni kama uko rude by the way. Have you ever been in a serious relationship? Yeah. Nime date for around 6 years. What? That was a lot. Yo saa yako na ndevu msee hapo. Mbaya. Yo saa na iko chini msee. Sasa ni zile tulikuwa tunavatikiwa prime si ndio? Kumbuka hizo saa. Kabisa. Mara ndevu, mara simu, mara pete, mara watch.